Nikasema kwa sister yangu na hakuna mzee. Socha mimi niingie nichukue mtoto. Kufungua mlango nipitana na bwana wangu. What? Amelala hapo na boxer na mtoto. Kitanda. Mimi nilimuona, sijui niweza kuona macho nikaa ioni, sijui naona giza ama ni mimi sinaota. Mimi nilifaint. Pole. Kufaint hivyo, kuamuka nilipata na dadangu hapo ananipepeta akiwa na majirani. Nikamuuliza, "Na nimeona fulani huku." Umemwona? Ana taibu, umemwona ni yeye. Inamaanisha hii mimba ni ya mzee. Kumbe mtoto alijifungua ni wa mzee wangu. So hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with my beautiful guest ambaye ako na kisa chake cha maisha ambacho angependa kuongea na sisi siku hii ya leo, manake kimemfinya ila amefika point yenye anasema watu wanaongea kwa Bob Shakwila, wanaongea mambo yao. Hata mimi leo acha nikuje niseme yangu kwa niaba ya msichana pale nje ama pia mama ambaye ako katika ndoa. Ndoa ina mambo, si ndio? Ndio. Karibu sana. Ningependa utuambie kwa majina ni nani? Asante sana. Kwa majina ni Agnes On. Agnes Wanjiku, nataka uchangamke. Hii ni Bob Shakwila Show. Ukuwe mwenye furaha. Uchangamke ndipo mtazamaji aweze kukuelewa kinagaubaga. Karibu sana. Asante. Kwa hivyo kwa majina ni Agnes Wanjiku. Mimi nimezaliwa upande ya Kajiado, nikalelewa huko mpaka kusoma, bado nimesomea huko mpaka darasa la 7. Hapo ndio masomo yangu ilifika. Mama hakuwa na uwezo ya kutusomesha. Alikuwa na mashida, ni vibarua hapa na pale ndio tuweze kusoma na kukula pamoja na baba. Lakini ilifika mahali wakaachana na baba akatuacha akaenda. Baba akaenda zake. Sasa mimi tukabaki na mama na watoto wangu kwa nyuma yangu, tuko 4. Na sasa mimi shule yangu ilifika mahali mama akashindwa kunisomesha, nikamwambia bado shindo kistruggle, tukienda shule tukifukuzwa cha mimi na shule. Ndio hao kwa nyuma yangu uweze kuwasomesha. Mimi nikaacha shule yangu hivyo. Naenda na mama vibarua, tunasaidiana. Turudi nyumbani na Kenya tumepata. Kafika mahali nikakaa nikamwambia acha niende kwa shosho pande ya Naivasha. Mimi akakukataa. Tukafanya hivyo, bado nikapata fare nikakuja pande ya Naivasha. Kukaa na shosho. Kaa na shosh. Mimi niliendelea hivyo kukaa na shosho, nikakuja wakanikaribisha tukakaa. Nikaona na shosho ataona mimi ni mzigo kwake. Wacha nianze kabiashara kadogo. Kwa shosh. Nikaanza kuuza melon na nanasi. Na hiyo pesa ni shosho alinipea. Nikamwambia shosho nisaidia na 200 nianze kazi kadogo hata mimi nakusaidia hapa nyumbani. Akanipea na mimi nikaendelea na kazi, na Kenya ninapata faida nikamrudishia pesa zake. Mimi nikaendelea hivyo na kazi yangu, tukapata na rafiki yangu mmoja tutasuluhisha naye melon na nanasi. Mpaka siku moja nikapata mahali na muimbaji mmoja anaimba nyimbo za gospel. Muimbaji anauza CD. Sasa alikuwa anauza CD akiibanga hizi nyimbo zake. Na mimi si nikasimama hapo kama wale wengine nijiangalilie. Sasa huyo muimbaji venye nisimama akakuja kwenye niko akaniambia mambo poa, usiniuzie melon. Nikamwambia ni sawa. Pesa ngapi? 10 bob. Na kaniuliza naweza kulipa na simu? Nikamwambia venye nilipa na simu akapata namba yangu hapo. Jioni akanipigia sasa usiku ya hiyo siku. Akaniambia mambo poa, mimi ni yule jamaa alinunua melon mwenye alikuwa anaimba. Nikamwambia niambie. Mimi kuna ndoto nataka nikwambie, nilikuwa nimeota nikikuja Naivasha nitapata bibi yangu huko. Na venye tu mimi nilikuangalia nikakupenda. Nikasema maybe wewe ndio ile ndoto nilikuwa naoneshwa. Nikasema sikumuongelesha. Tena akapiga tena. Kaniambia si nilikwambia nilionyesha wewe nikuja Naivasha nitapata bibi na wewe ndio bibi yangu. Sasa unaona sisi wasichana tusemangi kitu direct. Ama hapana. Tunaende vitu kwa urafiki, baba kwa nasikia mtu umekuwa free. Chubui bestie. Hivyo. Mpaka sasa tukakuwa free na yeye nikaingia box. Anakuja kwangu, anakuja huku Naivasha, kuja Naivasha ananipigia simu. Tunapatana Naivasha ku town.
Ananiambia leo ninakuja sawa. Nina masaa magani? Hiyo masaa na kwanza asubuhi nauza melo. Masaa yake kifika naenda. Kama nitakuwa nimebakisha talipa hizo zenye zimebaki. Naenda huko. Tulikuwa tunapatana na lodging ya Naivasha. Lodging. Wewe umetoka kuuza melon melon. Mnaenda tunaenda mpaka lodging Naivasha. Kikuja tulikuwa tunapatana na Naivasha lodging. Amekuja kuuza CD za gospel. Bas. Kuna wakati yako anakuja juu ya CD. Kuna wakati alikuwa anakuja juu yangu. Wewe. Si tuliendelea hivyo na urafiki kabisa. Tulidate for 1 year. Hii dating alikuwa anatumia CD akiuza CD hapo kwa lodging ama ilikuwa bure? Ilikuwa bure tu. Na anauza CD. Sasa mimi unashika CD gani kwanza? Najua. Napata. Sasa mimi tulienda hivyo tukadate for 1 year. Nikashika ball yake. Hapo tena nikachanganyikiwa. 1 month ikaisha nisikupata period. Nikamwambia urafiki yangu na hii mwezi sijapata period. Akaniambia maybe uko na ball. Nikamwambia acha tupime. Kupima ikatokea niko nayo. Akaniambia sasa niambia shosho, nikamwambia hapana. Nitamwambia shosho, acha niambia mwenyewe. Mwenye mimba. Mimi nikamwambia akakuwa na furaha. Akaniambia ni poa, hata nilikuwa nataka nikuje na niambia watu wetu tukuje kwenyu kubebe twende kwake. Yeye alikuwa anaishi Nairobi. Na kila wakati nikimwambia twende kwake anakataa. Nikamwambia basi, ananiambia mimi sikangi. Unajua mimi ni muimbaji, nimeitwa huku usikai yani kwa nyumba sana, hawezi nipata. Nikamwambia basi usinipe funguo, hata nikikuja Nairobi naweza kuja kwako na ninajua kwako. Anakataa. Ananiambia kwangu utakuja ile wakati ndakukujia kwenyu. Nikamwambia basi hakuna shida. Sasa venye nimwambia nikamwambia nilisema apanga na watu wao kuja kwetu. Na alikuwa na furaha sana, hata ungemfikiria chochote. Wakati tu nikatanga hiyo simu nikakaa siku 2-3 kumpigia kwa mteja. Kupiga kwa mteja mpaka leo. Na sasa mtoto ako 10 years. Sasa sijui kama ni namba alibadilishanga ama ni nini. Nikakuwa na stress. Sasa nikamwambia rafiki yangu simu imezimwa, nitafanya nini? Wewe ndaambia shosho uone venye ata react. Nikaenda, nikamwambia shosho mimi kuna kitu nataka kukuambia, niko na mimba. Ni ya nani? Ni ya jamaa mwingine na ni muimbaji. Umemwambia? Amesema aje? Nikadanganya shosho, nikamwambia yeye amesema hana shida. Atalea mtoto. Usingemwambia ameruka anifukuze, mimi nitaenda wapi? Nikamwambia amesema hakuna shida. Sasa unaona nikimwambia hivyo nilikuwa nataka niitoe. Itambua ikuwa shindo kwani huyu baba huyu mtoto akujangi. Nilikuwa nataka kuitoa. Huyu rafiki yangu ananiambia ukitoa hiyo mimba agi utakufa. Mwambia hapana, si watu wanatoa na wakufi. Akaniambia ukitoa utakufa. Wewe lea tu huyo mtoto kulikuwa na sababu Mungu amlete. Nikamwambia hapana. Tuna akili zikaniambia hapana, naweza toa mimba nikufe tu juu ya kitu mtoto. Kweli. Nasema acha tu nimlee. Mungu alimleta kulikuwa na sababu na hata kosa ya kula na ya kunywa. Mimi nikalea mimba yangu hivyo. Nikaendelea na kazi. Na ninauza melon, ninunulia mtoto tunguo. Ni hata akizaliwa akute nishanunua nguo na baby show. Nikanunua hivyo. Ikafika siku ya kujifungua, bado nakaa kwa shosho. Siku ya kujifungua nikashikwa na uchungu. Nikamwambia shosho mimi nauma na tumbo. Nini? Inakuuma wapi? Nikamwambia hapa chini ya tumbo nasikia uchungu sana. Akaniambia siku ya kupata mtoto imefika. Shosho aliendea mattress kwa nyumba katandika jikoni. Nikamwambia shosho simu nipeleke hosi, akasema hapana. Mimi sina pesa kupeleka hospitali. Utajifungulia hapa. Na Mungu juu ni mzuri, mimi nilijifungua mtoto wangu salama. Na shosho alinisaidia akiwa na mama mwingine hapo jirani. Kujifungua mtoto wangu tukua salama, nikakaa 2 weeks, tukaenda clinic. Tuko sawa sisi. Hata nilikaa kwa shosho mwezi wakaanza madharau. Akaanza kukelele, anasema ati unaweza hiyo time sikuwa nafanya anything, ati hata nitaleta kasukari. Shosho akaanza madharau, akaniambia kukaa napiga kelele. Wewe utaenda. Sasa nikashindwa mimi nitaenda wapi na katoto kamwezi. Nikamwambia ngo rafiki yangu venye shosho anasema, akaniambia wewe kuja kwangu tukakae na wewe. So rafiki yangu naye nikakaa kwake 1 month,
akinipeanga chakula. Na mimi nikamwambia hapana, venye nimeweza 1 month nikasema sitakaa hapa tena. Acha niende nikusaidie. Na kenye tutapata tunakuja tunakula. Mimi nabeba ndoo ya melon na nasi na katoto nimekabebea hapa mbele hivi. Tunazururisha hivyo nanasi, jioni tunaenda kwa nyumba. Mungu wako ananinyima kitu ya kukula na napeleka mtoto nyumbani. Mpaka wakati mmoja tukapatana sasa na bwana wangu. Huyu. Sasa huyu baba. Hapana. Baba ya watoto wangu wawili wenye wako nyuma. Muimbaji. Sasa muimbaji alienda hivyo. Nikizo melon ndo nilipatanga na bwana wangu sasa. Na alikuwa na yeye mtu wa mjengo. Nilikuwa napeleka hapo melon, anakula, ananunulia watu hapo, na anahakikisha ameninunulia, ananiambia acha nikusupport, mtoto apate maziwa. Na mimi nasema ni sawa. Sasa hapo nikipeleka siku anakosa kupeleka hapo melon. Kuna katete anaezenda na kama melon 20, ananunua yote. Ananunulia mpaka hao wengine. Ananiambia peleka mtoto nyumbani. Siku moja aliniambia Gimi nakupenda. Na nimeona wewe ni mwanamke hardworking, tunaweza saidiana kwa maisha, tujenge boma. Ukienda kutafuta huku na mimi tutapatana jioni, tunatengeneza boma yetu. Kweli. Lakini mimi sikumjibu kitu. Nikarudi bado kwa rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu naona venye huyo mtu ananiambia wa mjengo pale napeleka melon ati ananitaka. Akaniambia kwanza mchunguzi sikuweka ni huyu mwingine mwenye alikupea mimba akaniacha. Nikamwambia ni sawa. Mimi napeleka melon, tunaongea saa zingine mpaka alikuwa anakujanga. Huko anatuletea sapa. Wakati sijaenda hapo kwa melon lazima angekuja kwenye nakaa. Atuletee sapa na aniletee mtoto maziwa. Huyu rafiki yangu ni bado yeye ndiye aliniambia mtu ni mzuri. Na bado tulikuwa tunaenda saa zingine tunaenda kwake kama Sundays hivi. Weekend tunaenda kwake, tunapika huko tunarudi kwetu. Tukiwa na rafiki yangu, tunarudi nyumbani. Sasa mimi tukaendelea hivyo mpaka ikafika mahali niliingia box yake hivyo. Na yeye venye nilimkubali tu akanioa. Tukakaa naye na niona akatoto kangu sasa ka huyu muimbaji. Tukakaa naye akionyesha mtoto upendo kani wake hata ungefikiria sio wake. Yaani kitu yote familia yake inataka na provide. Ikafika mahali kitu akaanza madharau nikiona kitu miezi 6 tangu nioe. Akaanza madharau. Ati wewe mtoto akimkimbia alimuona anamsema baba, anasema usinite baba mimi si baba yako. Nikaanza ni nini mbaya, nini ulimbia mtoto na anajua ndio baba yake. Ni nini mbaya? Ati wewe unataka kunitumia nikulelee mtoto na hutaki kunizalia wangu. Nikamwambia shida ni mtoto ndio unafanya mtoto madharau hivi. Ananiambia wewe hata unatumia hapa family planning bado hatuwezi nizalia hapa, unataka mimi nikulelea mtoto akue baka nikusomeshe. Nikamwambia mimi sijaitumia family hata sijui ni nini hiyo. Akaniambia cha kunidanganya, nyinyi wasichana siku hizi tunawajua sana. Alinibebanga kutoka kwa nyumba mpaka hospitali niende nipimwe. Nikapima kwa damu kana natumia family planning. Akaambia huyu atumii family planning. Akaanza kusema na kwetu mimi sina shida. Kwetu hakuna shida, kuna mtu azalishangi mtoto. Nikamwambia hapana, maybe basi siku ya Mungu haijafika tubariki na mtoto. Kweli. Tukakaa hivyo na stress, mimi nikaanza madharau kwa nyumba. Mpaka zingine anakuja usiku. Hata kujua kama mmekula lunch saa zingine aachi. Naona kazi aliniambia niache nyingine nisaidia nipe mtoto chakula. Akaniambia niache, sasa anakuja usiku saa zingine lunch hawaachi. Mimi nikamwambia Mungu nilikuomba tu ndoa mzuri. Nibariki tu na mtoto kama mtoto analeta amani kwa hii boma. Kweli Mungu alisikia maombi mimi. After 2 months nikashika mimba. Venye nilimwambia niko na mimba aka change. Karudi venye alikuwa. Akasema nikasema kweli ni mtoto alikuwa na shida. Hamza karudi venye alikuwa, akakuwa mzee mzuri ana provide kila kitu venye alikuwa kwa nyumba, anakuja mapema. Mpaka sasa tukaendelea hivyo tukikaa na furaha mpaka siku ya kujifungua. Huyu mtoto wangu sasa huyu wa pili. Ndio nienda yakanipelekanga hosi hapa town district. Nipo nijifungulie mtoto na nilijifungua na njia ya CS. Sasa naye alikuwa kazi. Sasa nikiwa ndio siku yangu ya kutoka akaniambianga na sasa mimi niko kazi.
Na wewe uko nyumbani na uko hakuna kitu unaweza jiweza. Wewe kuna kitu unaweza fanya. Sasa tusaidiwe nani? Kasema acha apigie sister yangu akuje. Alikuwa anajua sister yako na alikuwa anamjua. Wacha ampigie nikamwambia basi hakuna shida, mwambie akuje. Huwezi fikiria sister yako kitu anaweza kufanya mbaya. Nikamwambia wewe muache akuje. Una sister yangu venye alikuja ndio hiyo siku alikuja ndio akanitoa hospitali. Nikakuja nyumbani. Tukakaa na sister yangu kwa muda wa miezi 6. Tunakaa tu vizuri. Hakuna kitu unafikiria. Tunakaa tu vizuri. Lakini ilifika mahali nikaona ka change kadogo. Aje. Alikuwa anakuja kwa nyumba. Saa zingine ikifika masaa ya saa 10, msichana anatoka. Na taacha amepika mpaka sapa. Ananiambia Agi wacha niende niangalie rafiki yangu na hapa nakuja. Sasa pia mzee ako kazi. Na mzee ako kazi. Sasa ni mimi unaona huwezi mfikiria kitu. Anaenda. Na hiyo siku atatoka mzee atakuja mbele ama msichana. Mbele wako anakuja kwa nyumba wote hivi mara moja. Wanakuwa anafanya kitu siwezi fikiria kitu. Huwezi. Msichana akitoka mzee idha akuja mapema ama mzee ama msichana. Siku moja nikauliza na siku hizi kwa nini unakuja usiku? Akikuja usiku. Mzee? Kwa nini unakuja usiku? Akaniambia hapana, mimi nilipata kazi hapa kwa maua lakini sikuwahi kuambia. Nikamuuliza yani imefika mahali unanificha vitu. Uliacha mjengo kwa maua na hujai niambia. Akaniambia mimi sifikiria kukuambia lakini si bora mnakula. Na mnakunywa. Nilipata kazi kwa maua, kazi ya spray. Sasa unaona kuna wakati unangoja watu watoke kwa greenhouse ndio na nyinyi mbaki mkipiga dawa. Nikamwambia ni sawa, kama ulipata kazi ni sawa. Sasa unaona hapa ananidanganya juu masaa msichana anatoka anakuja anachelewa, ananidanganya ni kazi amechelewa. Mimi tukaendelea tu hivyo lakini sikuwa mfikiria kitu. Mpaka miezi 6 ikaisha. Msichana akasema anarudi kwake. Na kwenye alikuwa anakaa alikuwa analipa nyumba. Venye alikuja kwangu bwanangu akaniambia wacha tulipiange dadako nyumba juu anakusaidia hapa. Mimi nikasema ni sawa, hakuna shida. Sasa dadangu sinaona alirudi kwake after 6 months. Nikamwambia ni sawa hivyo umenisaidia. Mungu akubariki. Akarudi kwake na mimi nikabaki kwangu. Maisha ikaendelea tukiongea na sister yangu. Sister amerudi kwake. Sister amerudi kwake. Alikuwa na bwana? Hapana. Mimi maisha yangu ikaendelea hivyo, sikuwahi fikiria kitu hata wakati alikuwa kwangu. Ikaendelea hivyo mpaka ikafika mahali sister yangu akajifungua mtoto. Na mimi na bwana. Lakini yakiona mtoto venye alijifungua mtoto wake na mimi nilikuwa na mimba. Ya mtoto wangu wa 3 sasa. Sasa sister yangu na wakati alijifungua nikamwambiaga siwache nikuje nikusaidie venye ulinisaidiaga. Akaniambia hapana, kwako juu ni mbali na ni fair unalipa na mimi nimejifungua sawa. Si lazima ukuje. Mimi sina shida. Nikipata wewe shida nitakuambia. Mimi namwambia ni sawa, unaona niko na mimba na hata hiyo safari inanichokesha. Ni mrefu. Nikasema ni sawa, bado uko sawa. Lakini ilifika siku moja nikitoka clinic nikamwambia nikasema acha niende kwa sister yangu nisalimie mtoto just sijaimuona tangu azaliwe. Na sinaona kila wakati nikimwambia niende analeta excuse. Nikasema sitamwambia. Uende tu. Nitaenda tu. Juu najua kwake. Nitaenda tu. Mimi nikagonga mlango kwake. Venye alifungua alistuka. Akaniambia Agi umekuja? Nisema sitakwambia juu nakwambia unanipa excuse. Alikuwa tu sawa. Alikuwa anastuka, unaona ako nervous hivi kidogo. Na alikuwa anakaa nyumba ya room 2 double. Nikamwambia, akaniambia ingia basi, nikakaa chini. Akaniambia acha nikuendee maziwa. Mtoto nikamuuliza wapi mtoto? Akaniambia amelala. Acha nikuendee maziwa. Nikupikie kachai. Nikamwambia ni sawa. Venye alitoka hapo kufika kwa gate nikasikia mtoto amelia. Ukaenda bedroom. Nikasema kwa sister yangu na hakuna mzee. Sasa mimi niingie nichukue mtoto. Kufungua mlango nipitana na bwana wangu. What? Amelala hapo na boxer. Na mtoto. Kitanda. Mimi nilimuona, sijui niweza kuona macho nikaa ioni, sijui naona giza ama ni mimi sinaota. Mimi nilifaint. Pole.
Kufenti hivyo, kuamuka nijipata na dadangu hapo ananipepeta akiwa na majirani. Nikamuuliza, na nimeona fulani huku. Umemwona? Ana taibu, umemwona ni yeye. Inamaanisha hii mimba ni ya mzee? Kumbe mtoto alijifungua ni wa mzee wangu. Nikamuuliza, na anafanya nini huku? Akaniambia mimi tuko na urafiki na bwana wako. Hapo ndio aliniambia mtoto ni wa bwana wake, ni wa bwana wangu. Ndio akaniambia, nikamuuliza, yani unaweza nifanya hivyo na niliacha shule akiwa usome? Akaniambia sasa mimi ningefanya nini, na mzee wako aliniambia ananitaka. Ndio akaanza kunirudisha nyuma. Venye alikuja kwangu ndio walianzana na bwana wangu. Ati bwana wako aliniambia ananitaka, na mimi niliona bwana venye nakuweka vizuri, unakaa na furaha. Hata mimi nataka bwana kama ananiambia yeye bwana wangu ndiye alimwambia anamtaka. Na yeye jua anaona venye ananiakaa vizuri, anaweka familia yake vizuri, anataka mzee kama huyo. Mzee kama wako. Wangu. Nikamwambia si unaweza tafuta unaweza ambia Mungu akupe kama huyo. Kaniambia mimi niliona yeye ndio mzuri na namtaka, na nilimtaka singemkataa. Nikamwambia ni sawa venye umefanya. Acha nimkute aniambie venye hii maneno inaenda. Kufika kwa nyumba nilikuta amefagia kila kitu. Ameniacha nguo za watoto. Hata mahali watoto wanaweza lala hakuacha mattress. Kuna kitu ameacha. Hakuna, alienda hivyo. Na mimi venye alienda sijamusikia tena. Mpaka dada. Hata dada yake? Sijawahi. Na nikaambia mama venye kumeenda. Mama akaniambia wewe msamehe, nitaongea naye. Nikamwambia siwezi msamehea. Ile uchungu niko nayo siwezi. Ni nzito sana. Jua hata venye nilimuuliza baada angenyenyekea, alisimama na courage moja kubwa sana. Anafanya nikaa kitu mzuri amefanya. Siwezi msamehea. Sister yangu. Sasa mimi venye nilikuta kuna kila kitu nikaambia kazi. Mimi venye kumeenda anakaa na flyover. Kaniambia fanya hivi, beba hizo nguo zako na mtoto ukuje. Bado niko na mimba. Ya mtoto wa 3. Nikaenda kwake nikakaa huko nikaanza vibarua. Kulima, kulimia watu, ikafika mahali baka nikaanza kupata miscarriage. Kupata nini? Si miscarriage, discharge inatoka. Na ilikuwa inaniletea shida sana. Natumwa picha, pesa za kwenda picha sina. Mimi nilikaa hivyo baka nikajifungua mtoto wangu kaa siku ijafika. Nijifungua mtoto wangu kaa siku zijafika. Nile stress nilikuwa nayo na kazi nilikuwa na overwork. Mimi ikafika mahali sasa nilijifungua, ikafika siku ya kujifungua nikajifungua mtoto. Na Mungu ni mzuri kaa kupelekwa nasari. Kalikuwa amefikisha kilo 2. Na nikasema kangepelekwa nasari mimi sina pesa ya kutoa mtoto huko. Hiyo pesa ni mingi sana. Ya kutoa mtoto nasari lazima ulipe hiyo siku zote amekaa. So naona Mungu alinisaidia. Siku za nilikaa huko nikapigia mama, akasanya sana na watu, mimi nikatokanga hosi. Nikarudi kwa kazi bado. Kukaa huko naye akaanza madharau. Hata mwezi sijamaliza. Anaye kuwa na bwana na kuwa na watoto. Kuna wakati alikuwa anaendanga akitoka asubuhi atarudi siku nyingine jioni. Ni msichana? Ni mama. Sijui kwa na watoto na hajaioleka. Na ikawa kitu 40 huko. Na akitoka atarudi jioni na ataacha amefunga kabati yake na ameenda na funguo. Nataka tukule chakula yake. Neighbor hapo ndo alikuwa ananipea chakula, akipika chai asubuhi na anatuletea chakula. Nikaonanga na sio hata huyu mwenye ananipea chakula atachoka. Nikaanza tena vibarua na bado sijapata nguvu. Nikaanza tena vibarua, mgongo ikanianza tena shida. Nauma na mgongo, uchungu unatoka mgongo mpaka kwa mguu mpaka pale chini. Anza mgongo mpaka sasa inanisumbuanga tu hivyo. Siwezi nama tena sana. Sasa unafanya vibarua gani saa hizi? Sasa mimi hakuna kazi sifanyangi. Unafanya kwenye tu nitapata, nikikosa na tunakotanga scrap. Bado tutapate kaunga. Mmeachana na mzee siku ngapi zimepita au miaka ngapi? Imekaa. Tangu nikiwa na mimba na simu mtoto wako na 2 years. 2 years. Hakuna mzee wenye wanakuja kukutongoza? Mimi hata maneno ya wanaume hapana. Mzee wa kwanza anifanya hivyo. Huyu naye ni mwingine ameenda dadangu, watatu ndio. So hakuna mzee mwenye amekuja kukutafuta? Hata akikuja sikubali. Unakataa? Nakataa. Na biashara hapa Naivasha wewe bado ni msichana. Wasichana wanasemanga tunajiuza kidogo.
Unajaribu kushawishiwa hivyo? Kujiuza. Kuna wakati nimeifikiria lakini hiyo nasema tena hapana. Sasa unajituma tu pale kufanya. Mimi najituma tu anything, hata kuuza club, kazi yoyote. Kazi sijaitamani ni kuuza club. Mimi hapo tashindwa. Juu mimi tena ni mtu hasira. Tuna mlevya kuja nicheze ukikumbuka maisha yako nyuma na wanaume. Hapana. Sasa mimi uniite nikufulia nguo, nikulimie, kaa nikupanda, hivyo kukoshea nyumba, yani hizo choices. Nikikosa scrap. Chukua kangunia na ule mkijana wangu wa kwanza tunakota scrap. Sasa mtoto sasa asomi. Sijakumaliza mali, ikafika mali nikapata kazi. Huku kwa Maua, contract ya miezi 6. Na penye nilikuwa na hostiwa na mama mwingine after kutoka kwa kazini yangu. Nilikuwa nakaa na mama mwingine. Sasa nilikuwa na lipo 6,000. Nampea 3 na mimi nabaki na 3 na save na sikurudisha mtoto shule. Nasema hii pesa 3,000 ya miezi 6 ikisha itanisaidia niweke kazi kadogo. Mimi nikeka kazi ya kibanda kuza sukumanya hizo, kazi ya kibanda na majani, koko hivi tu watoto wanakulanga. Nilikuwa nauza. Kibahati mbaya nyumba yangu ikachomeka. Nikasema Mungu wangu, kila kitu imeenda. Mimi nimerudi penye nilikuwa zero. Mwenye nyumba ananifukuza akisemanga hiyo nyumba tinilipee. Nilikuwa kwa nyumba kama tope. Baka mizi mamiti imechomeka ati mimi niende ninunue ingine. Nikamuuliza mimi natoa pesa, nimebaki venye hata nguo ya kuvaa sina. Hauna? Sina. Akaniambia katoka kwangu. Mimi nikatokaga, nilikaa kwa kibanda wiki mzima. Pole sana. Na hiyo hapo kwa kibanda ilikuwa kuna pikangwa mandazi hapo, sasa kuna kajikoni. Jioni naenda tunasha hapo moto, tunakaa na watoto wangu. Asubuhi naamka naenda kutafuta scrap, jioni nanunua mandazi. Wiki mzima tumeishi na mandazi packet. Pole sana. Sasa hiyo ndio imekuwa maisha paka sasa hivi. Hiyo ndio imekuwa maisha. Nikatokanga hapo nimehostiwa na mama mwingine tunakaa na yeye. Sasa naenda nauza scrap, nakuja na kaunga, asione na tena ni mzito. Vibarua tu. Pole sana mama. Story yako yenyewe ni funzo kubwa na inatuonesha safari ya huyu msichana mwenye anaanzia akiwa mdogo mpaka anajipata kwa ndoa. Ni mahangaiko tu. Ndoa yenyewe inakuwa tena ni mkono wa kulia na kushoto. Pole sana. Asante. Usijali, sio mwisho wa mambo, si ndio? Sio mwisho. Biblia inatuambia bado Mungu ana mipango mizuri na sisi. Na hata usijiulize swali na usiulize Mungu swali lolote. Atafanya yake kwa wakati wake. Ndio sababu wakati na majira umefanya leo tukutane hapa. Tukutane hapa. Mtu pengine ametazama story yako, anaona hii anaweza tumia mtoto wake aone vile mwanamke akitekelekeza, akichukulia wanaume wote hivi, wanaweza mtumia hivi na hivi. Na mtu ambaye umemsaidia anataka pengine pia kusupport kidogo, hata upate pako pa kujishikilia. Maana ni mwana wewe ni mwanamke bongo pia, unajituma kibiashara, si ndio? Mtu ana shilingi 10, ana 20, ana 2,000, ana 10,000. Hata kupata kwa nambari gani ya simu? Namba ni 0716 699 602. 0716 699 602. Na asante sana kwa wakati wako. Mungu akubariki. Amen.